But kenye nauliza, mbona akuniambia ile time Levyne? The time Angie amekuja na story, as in kwanza alienda atakaambia Angie, akukuja kuniambia mimi. Naona, akuja kuniambia mimi, but alienda kusema kwingine. So mimi nashukuru Angie for that. Juu kama like guys, nitawapostia hapo mweze kuona kila kitu. Hello guys, asani, hope mko poa. So God is faith. Mko aje? Mimi niko poa. Namshukuru tu Mungu siku zote. So guys, I think uliona kenye Angie amepost. Yes. Najua watu wengi nini mlemu. Like mmemjudge. Yeah. Because of what I post about apology. Guys, alinitafuta, aliweza kuja hadi kwangu kuongea na mimi. Na after amekuja, tuliongea na tukaweza kusikizana. Yes, na mimi nikamsamea. Guys, kama ni wewe ungekuwa kwa kiatu ya NGB, ungeongea zile maneno zenye aliongea. Ungekuwa kwa kiatu yake, obvious kama ni wewe. Sasa yeye sahi. Ungetaka kunisikiliza hata nikiongea. Ungetaka kujua anything. Hata mimi mwenyewe ningekuwa kwa kiatu ya Angie B. Ningeongea the same to aliongea. Because yeye alipoizoniwa maneno. Na hata, okay, baka proofs zikakuja za uongo. Guys, tulikuwa tunaongea na msichana vitu zingine. Guys, msichana alifanya kuchukua vitu kuunganisha. As in, anunganisha hii. Tuseme like, guys, I think mnanielewa. Anunganisha hivi, like zinaungana. Like, anazunganisha chati ya kitambo. Like, inaonekana ni kama sai. Hata nye mkilisikiliza pale. Kwele voice. Kuna place yote nilitaja bread? No. Guys, pia nini, I think, mko na akili. Mtaona na mnezisikiza tena, like, iyo kitu tena, mnezisikiza tu tena. Yes, guys, alimpuza na maneno, vitu mingi sana, guys. Vitu mingi. Hata anji vitu zingine akuleka. Angu akuongea, venye tulikuja tukuongea, guys. Okay, najua watu mtasema, mbona Trish umemsamehe, mbona Trish, no, guys. Angie B is like my sister. Hata ni sister angu. Sawa. Na sister, like sita furahia nikiona like. Guys, naona mmemtukana, mmemfanya, mmemwambia vitu mbovu. Guys, kenye mnafaili mjue ni nini. Kila mtu angekuwa kwa shoes huyo dem. Hakuna dem ana wivu na mtu wake. Hakuna dem mwenye apendi bwanake mpaka ile team. Ukisikia, okay guys, ukisikia mtu uko na yapo ana cheat na rafiki yako, utafeel aje? Obviously utafeel vibaya. Yes guys. But okay, sawa, hakuni trust mimi juu alipoizaniwa. Juu mimi mwenyewe siwezi. Siwezi fanya vile, siwezi hata kidogo. Siwezi guys. Nini nakosa? Hakuna. Hakuna kitu nakosa. Unaona? Hakuna. Mbona aje sasa? So guys, naomba tu umsamee na pia umwelewe. Guys, umwelewe guys, umsamee pia. Yes guys. So guys, kwanza kitu cha kwanza nitashukuru Angie B kufunua. Kuna kitu alisema, nilisikiza video kwa makini. Alisema huyo msichana alikuwa na katia Levyne. Yeah, alisema hivyo. But Levyne hajaniambia kitu kama hicho. Hajawahi sema. But kama si Angie kusema, singejua na singekuwa najua anything. Na shukuru sana. Hata unaweza pata God alipange zitu zote zikuje ndio niweze kujua. Sikujua story. Sikujua. Guys, kwa simu yangu nitawekea hapo evidence. Niko na hizo message zote hapo, screenshot zote nimezichukua, nitawekea hapo zote wakiongea naye. But kinyi nauliza, mbona
akuniambia ile time Levyne. The time Angie amekuja na story, as in kwanza alienda atakaambia Angie. Akukuja kuniambia mimi. Naona, akuja kuniambia mimi, but alienda kusema kwingine. So mimi nashukuru Angie for that. Juu kama like guys, nitawapostia hapo mweze kuona kila kitu. Yes. Anjibi mimi kivi, mimi kama mimi cheshfe, nikimuogopa Mungu, nikiangai. Nimekusamea. Kwa roho yangu like, mimi niko sawa. Sawa. Juu ulikuja ukaniongelesha. Unaona? Ulipozaniwa na maneno, umeharibiwa majina. Like, walikupoza ni uniharibie jina, wakaamua kila kitu ni sawa. But, unaona, nilisema God's no. Na Mungu ameweza kufungua macho, hiyo nitashukuru sana na nitamshukuru Mungu kwa kile ametenda. Jimi mwenyewe guys, nilikuwa nimepatwa na stress. Vinyoto likuwa na ntusi, but the time nimekuja, amekuja tukaongea, moyo wangu merudi vizuri. Kwanza guys, nimepatwa pia na appetite, nikakula. Juu guys, sikuweza kuweka kitu kwa mdomo, nilikuwa tukifikiria. But tumeongea, tumesolve as a family. Mimi like tumesikizana, alikuwa mambo na mimi na ndio nimemwambia like mimi neno za watu kunje ni mbaya. Mimi mwenyewe sisikizangi maneno za watu because najua watu wa kwa hii dunia wako na maneno mingi. Wezi juu mtu akona nini na nini, wezi juu mtu akona guys. Ndio nimemwambia asisikilize maneno ya watu. Juu at the end maneno ya watu itakuacha kwa mataa. Kwa mataa. So guys, acheni kumjudge, acheni kumtukana. Acheni kutukana mtoto wa watu. Acheni kumtukana. I think mnajua msana alikuwa na stress. I think mnajua. Mnajua msana alikuwa na stress. Na ili kitu. Ili kuni, okay. Okay, sawa. Alini accuse ni sawa. Sikatai. Unaona guys. But at the end mkimtusi, what do you expect? What do you expect from her? Tushuangia na asha niomba msama. Yeah. Asha niomba msama. Hata kwa Mungu. Ashaomba msama, ashaomba, akaomba msama, akasema Mungu nilikosea Tishfei na nikakosea pia BrightonTheePL. Naomba msama. But guys, naulize swali. Okay, mkisema saa hii, mkikuja mkisema eti, like, mnamtukana, mnamtusi tu eti, sijui nini. Hapana guys, at the end mnampea stress. Unaona, mnampea stress. Nakumbuka at the end, mkijaribu kule, ile kumtusi, kutusi mtu. Mkitusingi mtu sana unapatanga na pia mtu depression na mtu unaanza kupatikana kwa hivi ni vile sipo. Sipo. Kwa hiyo dunia ni tusaidiane tu. Haina haja kutukana mtu. Hata mimi mwenyewe siwezi feel poa mkimtusi. Hata kama like alikuwa amenikosea, siwezi feel poa at all. Siwezi eti nikae chini tu. Hapana guys. Usiwe lipisha mtu, usiwe lipisha. Mimi nishamsamea kabisa. Na hata mtu akikukosea hapo nje, usilipisha mabaya kwa mabaya. Sawa guys. Sawa guys, msilipisha mabaya kwa mabaya. Nana, don't ever. But no, Mungu wetu walali. Huwa anaangalia watu wake na ndio amefungua nji. Na ndio nilikuwa naomba kila siku. Na ataja jina la Bwana, naambia tu Mungu. Mungu wangu. Hii kitu sikutenda na niambiwa kitu cha uongo. Naomba tafadhali Mungu wangu. Mfungue macho mtoto wa watu ili aweze kujua mimi siwezi fanya kitendo kama kile. Guys, nilikuwa naomba kila siku kwa hii nyumba. Na make sure nimeomba, nikiomba Mungu aweze kuwafungua macho. Na afungue pia akili yake. Unaona guys, na nikaona miujiza ya Bwana ametenda. Niliona na macho akitenda. Guys, nitawekea hapo hizo nini. Guys, mkiona hata sasa nikiombea ni saa ngapi? Ni saa 10:08.
ndo ni mama kukaa chini saa 10 usiku. Nimeamua tu nikamwacha nikuje tu niangalie kwa mafans wangu. Kwa mafans wangu. Msilipize, msitusiane, msijaribu kutusi mtoto wa watu. Tafadhali nawaomba. Msijaribu. Msijaribu. Juu, uwezi jua mtu kama huyo alikuwa mambo maneno ngapi ndio afikie that place. Unaona? Sisi tunakimbilia kutusi mtu. Hapana, huyu ni binadamu kama mimi. Na Angie namshukuru juu. Levyne ajeniambia kama msichana shame text. Ajawai. So, nitawekea the text hapo. Mtazisoma na mtaziona hapo. So guys, tuendelee kumshukuru Mungu siku zote na yote yatakuwa mema. Nawapenda sana. Mungu aweze kuwabariki na awafungulie njia zenu. Haya, kwaheri.